Mtazamaji wa Dominico TV, karibu tukuhabarishe kwa habari za michezo zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebwana, kufikia siku ya jana tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023, ilikuwa ikisemekana kuwa Nabi amepata ofa ya kuweza kuungana na klabu ya South Africa Kaizer Chiefs. Lakini taarifa hizo zilikuwa bado ni uvumi tu. Kwa mkia usiku wa leo tarehe 15, Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram na Facebook wameweza kutoa taarifa hii kwa umma. Taarifa iliyotolewa kwa barua rasmi ya Yanga ilisomekana ikiwa namna hii. Uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasir Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasir Nabi wa klabu ya Young African Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young African Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya. Lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young African Sports Club, Nabi alifanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya finali ya kombe la shirikisho la CAF. Uongozi wa Young African Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young African Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasir Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young African Sports Club. Bwana, kwa barua hii ni wazi kwamba Nabi sasa anaweza kuwa amekwenda Kaizer Chiefs kama ilivyosemekana, lakini hizo ndizo taarifa za wazi na Young African iko mawindoni kupata mrithi mwingine wa Nasir Nabi. Je, ataweza kuziba pengo hilo la Nabi na kuweza kuimarisha tena Yanga tuliyoiona kwa misimu yote miwili ikiwa ni imara? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana, usisahau kusubscribe.